Mombasa oye! Mombasa oye! Baba anatosha hatoshi. Baba anatosha hatoshi huko. Haya nione jeshi ya baba, jeshi ya baba, jeshi ya baba. Jeshi ya baba, jeshi ya baba, jeshi ya baba. Asanti. Mimi nawaambia hivi. Mkichagua baba rais tarehe 9, baba atajenga nchi, wale wengine watabomoa. Baba atapambana na ufisadi, wale wengine wako ndani ya ufisadi. Baba anaelewa maslahi ya watu wadogo wadogo, ataleta bei ya vyakula chini. Tuko pamoja. Tukiwa hapa Mombasa, ule ambaye anaweza jenga uchumi wa Mombasa, ule ataangalia maslahi ya bandari, ni Raila Amolo Odinga. Si wale wengine ambao ndio walibomoa na sasa ndio wanazunguka wakisema ya kwamba wanaweza jenga mambo ya bandari. Kwa hivyo watu wetu, tarehe 9 raundi hii, tarehe 9 mwezi wa 8, sote tuchague Raila. Mimi nataka kuwasikia vizuri. Tarehe 9 mwezi wa 8, rais ni Raila Molo Odinga. Mwenyezi Mungu awabariki. Mheshimiwa Governor Tari Tingilu.